Hello, this is Usekela, and leo tutaenda kujifunza theory of money. Katika theory of money, tutajifunza vitu vingi kidogo, lakini tuanze na maana ya money. What is money? Kwa sababu money is anything of value, which is generally accepted by the society to be used as the medium of exchange and the means of settling debts. Kwa pesa ni kitu chochote ambacho kina thamani, ambacho kimekubalika na jamii nzima kwa ujumla, ili itumike kama medium ya kama njia ya mabadilishano, lakini vile vile itumike kama njia ya kulipa madeni. Hiyo ndo inaitwa money. Sasa kabla pesa ianze kutumika, nini kilikuwa kinafanya kazi? Before money came into use, the exchange took place slow, commodity to commodity, and this was known as barter system. So barter system, this was the exchange of commodity with commodity. Sasa barter system or barter trade faces various problems kama zifuatazo, na ndio maana kabisa sasa money iwe innovated. So barter trade or barter system ilikuwa inapitia matatizo kadha kadha, na matatizo ambayo barter system ilikuwa inakutana nayo ni kama haya yafuatayo: lack of double coincidence of wants. Ilikuwa ni ngumu kupata, kwa mfano, mtu ana chumvi na anataka mtu ambaye ana mboga, labda let's say nyama. Ilikuwa ni ngumu kumpata mtu ambaye na yeye ana nyama alafu anataka chumvi, ndio inaitwa double coincidence. Kwa ilikuwa ni ngumu kupata kitu cha namna hiyo, au mtu ana uhitaji wa debe la mahindi alafu una mbuzi wako. Ilikuwa ni ngumu kumpata mtu ambaye anahitaji mbuzi hapa na debe la mahindi. That is lack of double coincidence of wants. Kitu kingine ni indivisibility of some items. Items zingine zilikuwa zigawanyiki, kama ng'ombe, unamgawa vipi ng'ombe alafu unahitaji chumvi tu? Kwa indivisibility of some items ilikuwa ni problem moja wapo ambayo ilikuwa na face barter system. Lakini nyingine ni lack of store value. Ilikuwa ni ngumu kutunza value ya kitu fulani, kama vile nyanya ambayo inaoza. Utatunza vipi value yake? Au nyama ambayo yenyewe inaoza, unatunza vipi value yake ili uweze kuitumia next time? Ilikuwa ni ngumu kupata hiyo kitu, kwa kulikuwa na upungufu wa ukosefu wa hiyo kitu. Lakini nyingine ilikuwa lack of major value. Kutambua thamani ya ng'ombe, kutambua thamani ya chumvi, ni shilingi ngapi, ilikuwa ni ngumu vile vile. Kwa major value ilikuwa hamna. Another thing ilikuwa ni difficulty in transporting, in transportation of some commodities kama vile building. Usafiri mbali mrefu na ling'ombe lako ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo usafiri ni changamoto moja wapo ambayo leo barter system au barter trade ilikuwa ina face. Now, how money solved the problem of barter system? Ni kwa jinsi gani pesa imesolve tatizo sasa, ama tatizo ambayo barter system ilikuwa inapitia? Njia moja wapo ni people can store their assets in form of money. Sasa saizi mtu anauza kitu, anauza nyanya zake, anakuwa na pesa, kwa ana store value ya ile kitu chake. So ile problem ya lack of store value inakuwa imekuwa solved. Lakini no need of double coincidence safari, kwa sababu kila mtu yupo in need of money. Kwa hakuna uhitaji eti utampata wapi mtu anahitaji ng'ombe alafu mimi na labda let's say mimi na chumvi nahitaji ng'ombe, nitampata wapi mtu ana ng'ombe anahitaji chumvi? Hakuna uhitaji tena. Kwa lack of double coincidence inakuwa imekuwa solved. Another thing kwamba money can be broken into smaller units. Kwa hiyo indivisibility problem inakuwa solved. Kitu kingine ni easy to keep. Kwa ile issue ya transportation speed na nini, inakuwa imekuwa solved kwa sababu pesa unaweka mfukoni na tembea sawa. That is the meaning. Baada ya kuangalia jinsi pesa ambayo imesolve matatizo ya barter system, sasa characteristics of money, features of money. What are the characteristics of money? Characteristics of money ya kwanza ni acceptability. Money must be widely acceptable by the whole community. Ili kitu kiwe pesa, ni lazima kiwe kimekubalika na jamii kutumika kama pesa. Kama jamii haijakubali, basi hiyo kitu sio pesa tena, au sio money. Relative scarce, pesa lazima iwe relative scarce. Sio kila mtu ni rahisi kuipata. It should not be easy to get money as that way. Kwa hiyo iwe ni ngumu kidogo kuipata pesa, sio ngumu sana, iwe relative scarce, isiyo inapatikana kirahisi.
nyingine ni legal tender. Yeah, it should be designed by a particular government. Kama pesa hiyo inatolewa na chombo maalum. Kama ni benki kuu, hiyo ndio kitu cha kutoa pesa. Lakini sio kila mtu anaweza kutengeneza pesa na kutoa. Kwa hiyo ndio inaitwa legal tender ni. What among the characteristics of money? Another thing is portability. Iwe na uwezo kubebeka. Money must be easy to be carried. That is another point. Lakini characteristics nyingine ni durability. Durability. Pesa iwe na uwezo ku stay for long. Sio pesa umetengeneza leo kesho imeharibika. Kesho imechanika kama ile 500. Ile 500 ya note. Pesa lazima iwe na uwezo kudumu muda mrefu. Lakini vivyo ni divisibility. Pesa iwe na uwezo kuwa broken into smaller units. Uwe na uwezo kununua vitu ili kwa lao small units transaction. Lazima pesa iwe na uwezo. Ndio maana tuna 10,000, tuna 500, tuna 1,000, tuna shilingi ngapi. That is the meaning. Stability in value. Pesa is in a first in a frustrate kwenye issue ya value. Samani yake iwe stable. Sio leo iko na uwezo kununua if 10,000 na uwezo kununua gari leo, kesho haina uwezo, kesho kutwa ina uwezo. Haitakiwi iwe hivyo. Kitu kingine ni hard to counterfeit. Pesa iwe ni ngumu kwa counterfeited. Yaani maana yake nini? Iwe ni ngumu kukopi pesa. Iwe ni ngumu kufanya ile pesa mtu asiweze kuitengeneza mtu mwingine. Kwa hiyo material ambazo zinafanya watu wasiweze kuzicounterfeit, kama vile kipindi kutengeneza pesa fake iwe ni ngumu kwa kutumia pesa iliyopo. Iwe inagundulika kirahisi kama hii ni fake, hii ni original. So iwe hard to counterfeit. Isiwe rahisi kufake. Sasa baada ya kuona tumeangalia function, tunaangalia characteristics of money. Hapo unaweza kukutana ukakutana na swali ambalo nasema money is as money as it is. Money is money as it is. Utaandika features za money. Kitu kingine function of money. Swali inakuwa money is what money does. Utaandika functions za money. Oh, money is what money does. Sasa hizo function is zipi? Oh, what does money does? Money inafanyaje? So functions of money. It is a medium of exchange. Hii inaeleweka kabisa. Kwamba ni nyenzo ya mabadilishano. Sasa pesa ni nyenzo ya mabadilishano. Nyingine ni store of value. Inatunza value, thamani ya vitu. Another is measure of value. Oh, unit of account. Ina measure value ya kitu fulani na kitu fulani. Kwamba kama ni ng'ombe na thamani kiasi fulani. Kama ni kitu fulani kina thamani kiasi fulani. So it measures the value of a certain product or a certain issue or a certain asset. Another thing, it stands or serves as a standard for different payment, deferred payment. It allows credit transaction and loan lending. So pesa inasimama kama vile mbadala kulipa madeni. Au ina rules credit transaction. The function we have with pesa. Lakini vile vile another function of money ni transfer of immovable assets. Ina transfer immovable assets. Bidhaa ambazo huwezi kuzihamisha kirahisi, pesa inaweza kuhamisha. Kama vile nyumba, unauza nyumba yako Dar es Salaam, unaenda kununua nyumba yako Mbeya nyingine of the same kind. Unakuwa umetransfer ile nyumba lakini kwa muundo wa pesa. Na hapa kuna static function of money. Static function of money ndio hiyo ya kwanza, ni medium of exchange, store of value, transfer of immovable assets, na nyingine ni it is measure of value, store of value, medium of exchange. Inatakiwa ibaki ni transfer of immovable assets. Hiyo ndio still static function of money. Zingine zote ni static function of money. So tumeangalia function, kuna kitu kinaitwa money supply. What does it mean by money supply? Money supply refers to the amount or stock of money in circulation and banks. So kile kiwango cha fedha ambacho kipo kwenye circulation na zile ambazo ziko benki inaitwa money supply. Which includes all coins and banknotes in circulation in the economy or in the economy. Ndo maana halisi ya money supply. Baada kuangalia maana ya money supply, tuangalie definitions of money supply. Kuna narrow definition, kuna broad definition, kuna extended the broad definition. Sasa tuangalie moja baada ya nyingine, kila moja na maana yake. Tunaposema narrow definition, maana yake nini? Narrow definition of money supply ambayo yenyewe ina standard as M1. Tunasema this is equal to the
currency in circulation plus demand deposits. Kwa hizi ni pesa ambazo ziko in circulation na pesa ambazo ziko bank ambazo zimekuwa deposited bank. Ndio inaitwa narrow definition of money. Kuna nyingine inaitwa broad definition ambayo yenyewe inasimama kama M2. M2 is equal to M1, that means is equal to currency in circulation and demand deposit. Is equal to currency in circulation plus demand deposit. Here the broad definition plus time deposit. This time deposit plus money fixed the account in banks. Kuna pochukua fixed the account, demand deposit na currency ambayo ipo kwenye circulation, inaitwa broad definition of money ambayo inasimama. M inasimama kuiwakilisha broad definition. Kitu kingine ni extended broad definition. M inasimama badala ya extended broad definition ambayo is equal to M2 ambayo tumesema ni M1 plus time deposit. About time deposit tumeshasema kwamba ni fixed account in banks. So M2 plus foreign currency deposits inajulikana kama ni extended broad definition. So hizo ni some of the definitions of money supply. Baada ya kusema hayo, sasa tunahamia kipengele kingine ambacho ni demand for money. What does it mean by demand for money? Demand for money, this is the desire and ability to hold money in cash balance than rather than in finance asset. Kwa hii demand for money ni ile desire ya mtu na uwezo wa kuhold pesa in cash rather than in finance assets. Kwa mtu anapotaka pesa ziwe mfukoni, mkononi mwake, inaitwa demand for money. Na kuna motives for demand for money. Ni kitu gani kinamfanya mtu ahitaji fedha mkononi? Ni kitu gani hasa? Cha kwanza ni transaction motive. Cha pili ni precautionary motive. Na cha mwisho ni speculative motive. Tuaposema transactional motive ni kitu gani? Transactional motive ni ile kwamba mtu anataka awe na pesa kwa ajili ya matumizi ya kila siku. This is a desire and ability of a person to hold money in cash for day-to-day transaction. That is transaction motive. Another thing is, so, baada kwa tumeshaona sasa transaction motive, nyingine ni precautionary motive. Hii ni kitu kimoja hapo ambacho kinamotivate mtu au kinamshawishi, kinamfanya mtu ahitaji kuwa na fedha mkononi. Precautionary maana yake ni kwa mtu anatamani awe na fedha mfukoni kwa lengo la kusave matukio ambayo ni unforeseen, ambayo hawezi kuyaona, kwa lengo ya future. Kwa mtu anaweka kwa ajili ya precaution, anataka kuwa na pesa mfukoni kwa ajili ya mambo ambayo hawezi, kama vile kuumwa, magonjwa, vitu na kadhalika. Lakini vile nyingine ni speculative motive. Mtu anahitaji fedha due to speculative motives. Anahitaji labda kusevu na vitu na ufanana na hivyo. So, kwa issue ya money tunaishia hapa.